Leo siku ndani ya Madi TV. Mhm. Kwao unanishauri nisiende kwenye kesi. Mimi nakushauri achana kabisa na mambo ya kesi ndugu yangu. Ukishindwa huko kuna machimbo yetu kibao yanatusubiri. Hapa duniani kuna jambo kubwa kama kulea mimba. Mpaka mtoto anazaliwa anakuwa mkubwa vile alafu naambiwa sio damu yako. Kuna jambo kubwa kama hilo? Duniani hakuna ukubwa wala udogo wa jambo. Tatizo ni mwanamke atataka tugawane mali. Kitu hicho mimi kwangu never. Ibrahim, ina maana mpaka sasa hivi unamngangania Patricia kwa sababu tu unaogopa atataka kugawana mali na wewe? Single mamas, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1 kamili usiku, ndani ya Madi TV.